Sisi huku Kirinyaga tumekataa maandamano. Sindio? Tulisema hata tutashinda tukiongea maneno ya maandamano kwa sababu Kirinyaga hakuna nini? Hakuna maandamano. Kuna dada yangu mimi sijui kwa nini ana huku amejipoteza alafu pia kule anaenda kupoteza wengine. Ati anawaambia waandamane akajaribu kusema ati Kirinyaga kutakuwa na maandamano kimunye. Kirinyaga kunaweza kuwa na maandamano kweli? Na mwetekere. Tuenadha ishio. Sisi watu wa Kirinyaga tumekataa hiyo maneno. Wanasema ati kule kimunye ndio walikuwa tinakura zaidi. Na kura walikuwa na mbili tu. Sindio? Kura ngapi? Yake na ya watu wake. Hata wengine wakwake walikataa. Sisi tulisimama na William Samoei Ruto. Sindio? Hata MCA wakabare ako hapa. Anahakikisha ya kwamba huko Kabare tuko sawa sawa chama ni UDA. Niseme hivi. Huku Kirinyaga kuna wale ambao walikuwa wameenda hivi, sindio? Lakini tumeona hata wamesharudi. Wakaenda wakakutana na Rigiji. Kuna wengine hata hapa pia wameshajitokeza wanasema wanataka kurudi kwa chama. Sisi tunawakaribisha. Tunataka Kirinyaga iwe painted yellow kabisa. Hii ambayo mhula tunaenda hakutakuwa na chama ingine Kirinyaga ama kutakuweko? Si nyinyi mtafanya kazi? Tutaenda door to door. Sindio? Nyumba kutoka nyumba. Shamba kwa? Shamba. Duka kwa? Duka. Tutaandikisha watu katika chama cha UDA. Ndio tupatie William Samoei Ruto nguvu ya kutawala nchi ya Kenya. Kwa sababu mnaona kidemokrasia ni mambo ya numbers. Usipompatia numbers za kutosha ndio watu wanajaribu kumstua. Lakini mukimshikilia, mukiwa mmesema hii region yote tunaipaint yellow na kila mtu ambaye ako hapa amejiandikisha katika chama cha UDA haezi tingizwa na mtu yeyote, si ndio?